Mtoto wako kecholdani anayesoma shule ya kawaida yoyo Kiingereza kwake tusi kikisemwa mbele yake tandi hivyo amekuwa kwenye maisha ya ugomvi tandi tandi yeye na mamae wamekuwa maisha ya chini hivyo amekuzwa na tabia za kienyeji Aishi ugomvi na uchokozi ni sehemu ya maisha ya tani tani Shamati Maraba Mwende ndani mkavuizo mkuzema fumwende jikoni kunisidia kwa shamiyomo Shamati Maraba mjambo Habari za kazi bosi. Salama tu. Sasa watoto wazuri. Nendeni mkabadilishe zunguo zenu za shule hizo. Mvae vizuri, mpendeze leo kuna sehemu nzuri sana nataka niwapeleke. Aya sasa wanangu wazuri. Faini baba anawapeleka sehemu nzuri. Sawa wanangu wazuri eh? Aya mkabadilishe nguo basi. Mimi nitaka nikwambie hivyo hivyo leo tumwambie baba maana tukiendelea kunyamaza hivyo nadhani tufanyie vipi mpaka leo punguza sauti usiongee kwa nguvu unajua akiapo huko Jordan anamtukana bana hata akisikia ila leo lazima tumwambie baba maana anazidi kutunyanyasa tasikia nitaingia kwenye gari kishaingia kwenye gari nitaanzisha mada nishaanzisha tu unaingilia kacha wewe sio bana mpaka tufike huko maana unajua baba huaga apendage kuzungumza kwenye gari tukifika huko ndio itakuwa hapo au una maana Sawa, chakula kiko tayari, Mike, nasikia sana njaa. Kipo tayari, boss. Kuja nikuandalie. Okay, fanya hivyo basi. Okay. Samani. Abigeli kasharudi? Hapana, boss. Kaondoka. Kaondoka? Una maana gani unasema kaondoka? Amekwenda wapi? Ameondoka na vitu vyake vyote. Amesema ameenda nyumbani kwake. Na alikuja ofisini ili akwambie kama karudishiwa hati yake. Lakini kwa bahati mbaya kashindikana. Sasa kwa nini ukumzuia paka nifike? Ilikuwa nifanye hivyo lakini kwa bahati mbaya nilikuwa naongea na simu. Okay. Dr. Mumba alikupigia simu na akanipigia kuniomba namba yako nikampatia japokuwa najua nimefanya makosa. Ndio alinipigia usijali. Nitajua jinsi ya kudeal naye. Okay. Ndio kama mtu vingine hivi ni vya ajabu. Vipi na mabegi size vipi? Unataka kuna sehemu unakwenda? Tena bora hata umewahi. Nataka unipeleke kula nyumbani kwangu nilipokuwa nakaa mwanzo. Kulikoni? Narudi tu kule na hisi kama kuna vitu vimeshakaa sawa tayari. Sinta. Abe. Mimi nadhani sasa wewe umeshafika hapa nyumbani ni karibu sana. Mimi nimpeleke dada Radhia mara moja alafu nikirudi tutaendelea kuongea. Haya. Basi usichelewe sana ukishamaliza kazi. Siwezi kuchelewa kwa sababu najua kabisa kwamba siku ya leo hauko vizuri. Kwa hiyo naenda tu mara moja alafu niwahi kurudi ili nije nikufariji fariji pale nyumbani. Sawa mama. Begi tu hilo lakini yani kama umebeba sijui nini. Kaa hapo mama tuondoke. Tuwaje. Sinajua tena maisha mengine ama anasema Kiswahili kwamba bwana ni nani? Wenda na chama Hivi mimi mbona kama nina mkosi? Kosa langu ni kuwa na mtu katika mahusiano.
au pengine kuna kosa ulofanya. Nyumbani nitawaeleza nini wakinipigia simu kuuliza maendeleo ya kazi yangu. Hizi ndio ile misemo ya kwamba mtu akiingia mjini anaishia kujiuza. Mama yangu atanielewa kweli? Hapa mbona kama siri kinachoendelea? Usalama upo kweli? Amerudishiwa hati ya nyumba. Na aliyenunua nyumba alikuwa ni ex wake. Hapa mbona kama sielewi? Kuna usalama kweli hapa? Wakati fulani wanawake unavyowafikiria sivyo alivyo, na waonavyo sivyo alivyo. Kio unavyowafikiria sivyo alivyo, ingawa wako hivyo kama walivyo. Usipoendana nao utakavyo, unaweza kubaki ukiwatazama tu. Hapa kuna namna, lazima nijue sababu. Hello. Hello darling. Jana mimeambia umeondoka. Je, unaweza kuniambia sababu za kuondoka kwako? Yes, nimeondoka ndio. Si ndio nilichokuwa nakitaka? Jordan, mimi nimeamua nikuache uishi kwa amani na uhuru kabisa nyumbani kwako. Mimi siwezi kuzuia kuondoka kwako. Lakini auone kama kuna mume kidogo kuzungumza mimi na wewe. Maana nimeambia mrudishe hati yako ya nyumba. Sasa auone kama kuna mume kuzungumza mimi na wewe kabla kwenda kushiria msamaha wako. Kwa sababu katika swala zima la kurudi kwa hati yako, mimi ningepaswa kukasirika, lakini sioni sababu ya kufanya hivyo. Kwa sababu siku zote duniani hapa, yani kazi zote huisha kwa maneno na si kupigana. Mimi nakuomba uje tuzungumze mimi na wewe. Jordan, siwezi kuja kuongelea nyumbani kwako. Siwezi, yani it's very impossible. Wewe njoo sehemu ambayo mimi napendaga kuja, ambayo tunakutanaga huko. Nitakuepo pale, nitaenda pale baadaye kupunguza stress. Kinachonishangaza ni kwamba mimi kwa taarifa nilizonazo hii nyumba ilishauzwa. Sasa sielewi imerudije tena kwako. Unajua katika maisha kila mtu ana changamoto zake. Na kila mtu mwenye changamoto lazima awe na njia kupambana nazo. Mimi nadhani kwenye hili nitakuwa nimeshinda tu. Hakuna la ziada. Sasa kama utakuwa kweli umeshinda, basi itakuwa ni jambo zuri kwa sababu unajua ni tofauti na kipindi kile ambacho namna radhia ulivyokuwa unahangaika kuhusu hii nyumba Sasa unaponiambia umeshinda kweli, unastahili pongezi. Wewe ni mwanamke wa shoka Unajua katika hii dunia kuna mambo mawili Yaani kuna watu na kuna mijitu. Sasa kwenye hii vita, hii sarakasi, kama kweli umeishinda, basi wewe ni jitu. Sasa tumetoka nje vizuri, nimekusaidia, si vizuri kukuacha hapa Wacha mimi nikusaidie mpaka ndani, alafu mimi nikaendelee na shughuli zangu. No, usijali. Yaani toka tumetoka huko mpaka kufikia hapa umeshanisaidia vya kutosha sana. Na nashukuru kwa hilo. Ila nilikuwa nataka msaada mmoja tu mwisho kutoka kwako. And I'm 100% sure utaweza kunisaidia. Ni kitu gani hicho rafiki? Nataka ufuatilie nyendo za Abi. Yaani anapotoka, anaporudi, anapokwenda, yupo na Jordan au hayupo na Jordan. Hilo tu utakuwa umenisaidia sana. Ayo Tani, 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 Tani. Ayo Tani, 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 Tani. Karibu. Asante, ni nyumbani kwa Jordan hapana, kama sijakosea ndo Jordan mwenyewe. Yes, hapa ni nyumbani kwangu na mimi ndo Jordan. Wewe unaitwa nani? Naitwa Vivian Temba, natokea Singida. Nina habari kuhusu kaka yako Mr. Gustavo. Kuhusu kaka yangu Mr. Gustavo. Vipi, kuna tatizo lolote au la? Ana matatizo, naweza kusema hivyo. Kama utojali, ningependa tutoke nje na nyumbani ili nikueleze. Unajua bado wanipa wasiwasi sana. Kama kuna swala la ugonjwa ama msiba, yani ni swala kuniambia tu, kwa sababu kitu chochote kinachomhusu Mr. Gustavo, mimi kwangu kiko salama. Nina sababu ya kutaka kuongelea swala lake nje hapa kama utojali. Njooni kwanza hapa.
nataka niongee na yeye kabla hamjatoka. Sawa, nitakusikia. Na wewe mbona umekaa kimya kama mwalio kimakonde? Ni jeuri au? Nakusikia. Sasa sikilizeni. Mna bahati kweli leo mnatoka na bosi. Kesho majukumu yenu yako vile vile mkitoka shule. Natoa maelekezo tu mnayafuata. Sawa? Sawa. Alafu kingine. Muende huko mkajifanye midomo mnaongea. Si unajua muda mwingi mnakaa na mimi eh? Mtawavuruga. Mfike huko mkae. Vipi popo kama chuchunge? Mimi aku. Kwanza mimi nilivoka kwa mamangu nilishazoea kila siku nafanya kazi. Labda shauri mimi siwezi. Na wewe, mbona umekaa kimya? Ni jeuri au? Ah, mimi siwezi kufanya hivyo. Siwezi. Na kwa nini nifanye hivyo? Yaani mna bahati leo nyie. Hei kama vile kumbolea na baba yenu kabutua. Hey. Okay. Tuweza kwenda basi. Karibu. Mwanangu samahani sana. Ile safari itakuwepo tena. Nimepata dharura, kwa tutapanga siku nyingine. Baba, kwani kuna nini? Wewe unajua hujaje kutupeleka sehemu. Tande, nimesema hivi. Nimepata dharura, tutapanga siku nyingine hiyo safari. Sawa sawa. Bas tufanye ni kama ahadi tu. Nitaitekeleza. Kwani umetokea nini eh? But what you're trying to do, it's not fair. Wewe Sharon umeanza. Wewe Sharon umeanza kiingereza chako hicho. Nimeshakwambia nimepata dharura. Hawataka nitumie lugha ya kigeni. Nitumie kiingereza. It's emergency. Ha, ukiambia usikii. Haya, sasa cha kufanya ni hichi. Mkajisomee ndani huko. Sawa, muangalie TV baada ya TV, mcheze game. Lakini msisahau kesho kama ni nini ni shule. Kama ni nini? Kesho ni nini? Haya. Kwa heri. Sasa mama tani avieleweki mara mpe mtoto asubuhi na mdai mara mazingira si mazuri kwa mtoto.